Yes, ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo hapo kesho Mei 3, ni kuhakikisha kwamba Simba na Yanga wanakwenda kumenyana vilivyo, na kesho wanasema hakika itakuwa ni zaidi ya jana. Na hapa nipo kijiweni ambapo nimekutana na wakuu mbalimbali mpaka kina Chobwedo wako hapa, ni kuelekea kwenye dabi. Na sasa moja kwa moja tuende tumsikilize kwanza brother Chobwedo ambaye atakwenda kutamba kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Brother, wewe ni nani, lakini pia ni shabiki wa timu gani? Mimi naitwa Amasha aka M23. Amasha aka M23. Wewe ni shabiki wa timu gani brother? Simba Sport Club. Shabiki wa Simba. Hawa ndio mabounce wa pale juzi. Unazungumziaje sasa kuelekea kwenye dabi inayofuata? Dabi inayofuata itakuwa ngumu sana. Kwa nini itakuwa ngumu? Game zimekutana mfululizo, afu ni game kubwa. Umenielewa? Game ni game kubwa zimekutana, kwa hiyo Yanga kwa kesho hawezi kukubali kufungwa kiurahisi. Game itakuwa ngumu sana. Ila Simba na uhakika wa kupata matokeo kwa kesho. Simba na uhakika wa kupata matokeo kwa kesho. Unawaambiaje sasa wana Yanga? Unawaambiaje wana Yanga? Hawako tayari kupotea maumivu. Chobwedo anasema bana, kaeni tayari kwa ajili ya kupokea maumivu kuelekea kwenye dabi ya hapo kesho. Hilo ndio shangwe na Simba wanasema kwamba bila kuchoka. Chobwedo amewakilisha vizuri kabisa, lakini sasa sijajua kama tunampata shabiki wa Yanga Africans. Wapi? Shabiki wa Yanga. Wanasema ni basi tumekutana pia na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye naye pia tutampa nafasi ya kutamba. Brother, unaitwa nani na unazungumza nini kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Kwanza kabisa mimi naitwa Mudi Gai. Sawa, dabi ya Kariakoo kwa kweli itakuwa ni ngumu sana. Hatuwezi kukubali kupigwa mara mbili. Kesho mnyama ajipange, tena ajipange kweli kweli kesho. Kesho tunahakikisha pale ule ubao wanaosema ule ubao bora, tunahakikisha ubao bora kwa kesho. Kesho ni siku ambao Simba wana Simba wote watalala nyumbani wakiwa hoi tabani kwa siku ya kesho. Sasa kwenye vijiwe kama hivyo kuna kawaida moja, kuna shabiki mmoja, yani yeye akishapigwa tu timu yake lazima asepe. Ni nani huyo? Huyo anajulikana, ni ubao bwana anajiita. Huyo lazima akipigwa na hataria sana, lazima asepe, lazima aseme. Na kesho tukishampiga tuna ubingwa, tunautangaza ubingwa wetu mapema kabisa. Mapema kabisa. Neno moja kwa wana Simba ambao wanafikiri watashinda kwa mara ya pili tena. Nawapa pole sana tena, nawapa pole sana. Tena kama wenye moyo mdogo wasiende kuangata mpira, wakae tu nyumbani watulie, wasijakaangua kwenye ukumbi au kwenye uwanja. Nawaambia kabisa, nahakikishia kabisa kesho ni hatari. Hatari sana. Yaani hatari, moto wa kesho ni hatari tofauti na siku zote. Wanakusikiliza haya maneno, je, utaweza kuyazungumza tena na baadaye? Wanakusikiliza vizuri pale. Mimi nitazungumza maneno yangu yote ninayosema hapa sasa hizi. Mimi najiamini. Kesho tunatoboa vizuri kabisa kesho. Na ushindi wa kesho utakuwa ni ushindi ambao hujawahi kupatikana toka Yanga imeanzishwa. Wanauliza utaangalizia ukumbi gani? Mimi usema kweli niko pale Free Park chini pale. Free Park pale chini. Park pale. Mbugani. Na labda Chobwedo kesho tutakuta kwenye ukumbi gani? Kesho ukumbi kama kawaida tunaangalizia sehemu soka, sehemu moja na huyu jamaa. Au sio? Ila huyu kuna kauli moja alimbaga mwanamuziki wa zamani. Inaitwa shauri yako. Nyimbo hiyo na Yesu naijua. Shauri yako ndio itamkuta huyu. Shauri yako. Inaibwaje hiyo? Hiyo nyimbo jamani. Anaitwa sikilize. Shauri yako ndio. Tukutane. Mtoto huyu lazima kesho ale kitabu. Hatari sana. Wanaanga. Mwanzani imekaa poa kabisa. Hii ni DStv mtaani kwako. Na hapa tulikuwepo katika kijiwe kama brother zetu, lakini pia namuona mzee wetu pia ambaye anatuuzia kahawa, chai. Unapata chai fresh kabisa. Baba, shikamoo. Baba, wewe ni Simba au Yanga? Mimi si kwa timu yoyote. Anasema mimi sina timu yoyote. Yaani yeye timu yake ni pindo la Yesu tu. Umemaliza. Ni kweli. Asante. Chai unatuuzia shilingi ngapi? 500.
Chai ni 500 tu jamani, wewe ni chai yenye tangawizi. Wanyakyusa wanaita chai dawa, inapatikanika hapo kwa mzee wetu anapatikanika hapo Wajeshi, uwanja wa Samoyo, na mzee wetu Masau Bwile anasema uwanja upo tayari, pichi ipo vizuri. Mkono wangu wa kushoto niko na mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mkono wangu wa kulia niko na mashabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Hawa washindi kutoka kule Zanzibar wako hapa. Sasa sitakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza zaidi, twende tukasikilize kuelekea dabi. Brother, unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi jina langu naitwa Samueli, shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba. Ndio. Unazungumzia nini kuelekea dabi hapo kesho brother? Dabi hapo kesho ni kufa kwa mtu kesho. Kuna kufa jitu. Jitu linakufa tena. Kesho kwa mara nyingine tena. Mara nyingine. Hapo yule. Anasema mara litakufa jitu lile na kwa mara nyingine tena. Lakini pia upande wa huku tuko na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Brother, unazungumza nini kuelekea dabi? I say hii dabi, nadhani dabi iliyopita kuna Mgumba alikuwa apati mimba, ila alipopata mimba anatema mate kila kona anatema mate bwana wewe. Lakini dabi ijayo linakufa jitu. Sisi hatujazoea unyonge, hatujazoea nyonge na kuongea, tumewapa ongee, ila sisi ni vitendo. Kesho anakufa 2-1 kesho anakufa mtu. Baza anasema 2-1 jitu linakwenda kufa hapo kesho. Baza, ni nini ambacho kinawapa nafasi nyinyi mashabiki wa Simba kutamba kwa mara nyingine tena kwa wananchi? Kwanza sisi unyonge tushajitoa kwanza. Tushajitoa masuala ya unyonge. Unyonge tushajitoa kabisa, tunahakikisha kabisa Yanga pale uwanja wa Samoyo anakufa 3-0. Siku ya kesho. 3-0. Natokea kina Pakome wale wazee wale dakika 90 tu wanatoa ulimi hivi. Sisi bado tuna vijana watoto pale miaka 12, miaka 18. Wako pale vijana. Tunatokea kina Pakome sio na miaka 42 kweli. Anashindana miaka 18. Kwa kweli ngumu sana. Au sio? Ngumu sana hiyo. Na refa atoki hapa. Na refa atoki hapa. Hebu pokea taarifa kwanza. Huyu mbunge kutoka pande za huko bondeni anasema bana anaomba atoe taarifa kwanza. Je, mnaipokea taarifa? Ndio tulipokea. Tunaipokea taarifa. Basi twende brother, toa taarifa, wape taarifa. Mimi kwa majina naitwa Chazi, shabiki wa Yanga kindakindaki. Yes. Ile huyo aliongea kwamba sijui sisi tunaweka wazee sijui nini. Mimi namwambia hivi. Kesho kuna jambo ambalo anaweza kazimia yeye. Hilo ajitayarishe. Mimi sina maneno mengi. Tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani. Wanasema chama mzee. Hivi chama ndio anaongoza jahazi pale. Na huyo mzee ndio anaongoza. Sisi tulimtema kwa sababu hana viwango vya kucheza Yanga. Anasema na watoto wa 18 sijui ngapi. Ataumia sasa kesho na wazee anawasema yeye. Ila anawajua yeye hao wazee. Labda sasa nikuulize swali lingine. Wewe kwenye timu yako ya Yanga ni mchezaji gani ambaye unajivunia hasa? Au ni wachezaji gani ambao unajivunia? Cha kwanza mimi sio kwamba nina mchezaji mmoja ndani ya timu ambao unajivunia. Ndani ya Yanga wachezaji wote ni wachezaji ambao wako vizuri. Au vipi? Kwa sababu ndugu mtangazaji, unaponiuliza kwamba mchezaji gani, ile timu haina mchezaji mmoja, ina wachezaji kibao. Au vipi? Sinaona wamesema wazee sijui vipi. Muulize yeye wazee anawasema wazee gani? Mimi wachezaji wote wako vizuri. Kwanza namwambia hivi, taarifa yake mfikie, anapoenda kulala kama ni usiku kama ni mchana atalala, atajua hivi. Pakome kesho ndo atamjua kama ni mzee sana. Sema sijui Pakome sijui nani. Huyo Pakome anamtamani au vipi? Hilo swala nataka aongee. Wazee anawasema wazee gani hao? Ila kiukweli ndugu mtangazaji anaenda kuumia pasipo sababu, kwa sababu inaonekana kama amejiaminisha sana, katoka Zenji huko kapanda maji. Anaona kama kamaliza kila kitu. Najua mtu ukiwa mnamsaidia kitu dakika za mwisho anaona kama hao kashindwa. Ila kesho ndo atajua mkubwa anakuwepo mkubwa. Asema mkubwa anabaki kuwa mkubwa. Sio umepokea taarifa hiyo? Si taarifa tulishaipokea, maana ni maneno kawaida kwa Yanga hiyo. Ni kawaida. Yanga yapo. Yao ni maneno. Haina kwenye Yanga. Please. Sawa. Tupo na dada hapa anasema acha na mimi nimwage ungenge kidogo. Sema neno kuelekea kwenye dabi. Hello, young guys better, Mwatan. Yanga Omba bombastic. Simba boo. Hello. Kesho. 2-0.
2-0. Kwa nini unajiamini kiasi hicho? 2-0. Naamini kwa sababu ile Simba kwanza ilikuwa bahati mbaya. Yaani ilikuwa bahati mbaya. Alafu warembo wote hapo Yanga. Okay, thank you madam. Anasema mara kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo anaipa nafasi kubwa Young Africans na anawazombea sana Simba. Umewazombeaje? Ana chochote, ana maisha. Ile tunatamba warembo wote hapa Yanga. Lazima tujikubali watoto wa kike. Ndio. Asante. Okay, lakini pia baba nataka azungumze kwanza, amenyosha paka mkono kwamba hiyo dabi tunaitaka. Sema neno kuelekea kwenye baba. Yes baba. Huyu anaitwa Pius Tope. Kwa jina anaitwa Mwene kufahamika ila mimi shabiki wa Simba na uhakika na kesho. Na kesho. Na uhakika. Na uhakika. Nataka kuwekeza huko tayari. Niko tayari. Hata kama tunapiga naitwa Yohane Mwasomola aka Baba P. Jina langu Baba P. Baba P. Niko wewe stand up. Baba P anakusikiliza Baba P. Sawa. Nasemaje? Usimdanganye. Nasemaje? Hawa watu tumepiga mara 6 mfululizo. Sawa. Nasemaje kesho hakuna 120. Dakika 90 mtu amekufa. Sawa. Kama mtu kapata mimba, mgumba, anatema mate kila sehemu, mimi nitamuonyesha. wanategemea 90 hazipo kesho. Wanazaa watoto mapacha. Jacqueline hapa Yanga moja hii. Unasikia Mama ni Jacqueline, Jackie Mgela, Jackie Umeme. Bravo. Yanga Simba lakini Yanga kesho 2-2. Mtajua mjui. Bas. Nyama tunaua. Simba Jumani. Asante. Wananchi wana vibe, wana Simba pia wana vibe. Tukutane kesho kwenye uwanja wa Samoyo mahali ambapo Simba na Yanga tutakwenda kuumana mapema kabisa. Mzee wetu Maswabwile ameshatuhakikisha kwamba uwanja uko safi, uwanja uko smooth, hatuna kisingizio cha uwanja. Tukutane hapo Samoyo kwenye uwanja wa Jeshi, tukapige kwata, tutambue mwanaume ni nani. Hii ni DXTV na mimi ni ripota wako. Asante sana.